Karibu mtazamaji katika makala haya maalum ya jubilei ya miaka 25 ya parokia Mwenyeheri Anuarite Makuburi, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Tunapozungumzia jubilei, sina shaka utakuwa na hamu kubwa ya kutaka kufahamu nini maana ya jubilei na kwa nini tunasherehekea jubilei ya miaka 25 au miaka 50 na nini umuhimu wake. Tumsikilize hapa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Askofu Mkuu Mstaafu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, akitupa maana nzima ya jubilei na kwa nini tunasherehekea jubilei na umuhimu wake ni nini. Jubilei Makuburi, kuna sherehe sherehe. Sasa jubileo ni neno la kigeni ambalo linatokana tafsiri kutoka kwa lugha ya Kilatini. Jubileo manake ni kushangilia, kufanya mashangilio. Na hayo mashangilio manake yanadhihirisha fanisi au furaha au mara nyingi hasa ni shukrani. Na lakini desturi hasa ya kuadhimisha jubileo imetokana na sisi na katika dini yetu ya Kikristo imetokana na desturi za Wayahudi hasa walipokuwa tangu walipokuwa na safari kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Neno hilo jubileum ina au maadhimisho yake yanatokana na ile desturi ya Wayahudi kuhesabu na kuweka manani namba 7. Mwenyezi Mungu tunaambiwa na maandiko matakatifu aliumba ulimwengu kwa siku 7. Lakini alifanya kazi kwa siku 6, siku ya 7 ikawa ni kupumzika, ni kama kusherehekea matokeo ya hiyo kazi aliyoifanya. Sasa jubileo ni wazo mnaweza mkafanya wakati wowote, lakini ukitaka kufuata hiyo principle ya Wayahudi lazima wazo la 7 liwemo ndani. Kwa nini tunapata miaka 50? Ni kwa sababu tunahesabu kwa misingi ya Waebrania na watu wengi katika sehemu za mashariki ya kati kwamba namba 7 ni kama namba takatifu, namba tukufu. Na hii 7 ukihesabu mara 7 unapata 49, alafu mwaka unaofuata inakuwa manake lazima sasa tushangilie ule ukamilifu wa 7 mara 7. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa na jubilei, hasa jubilei ya msingi niliyo miaka 50, 7 mara 7 na mwaka ule unaojaziliza kufanya jubilei. Sasa katikati, kwa sababu ya watu waliona watu kufikisha miaka 50, wengine tutakuwa tulisha kufa kabla tujafika 50 na hivi. Kwa hiyo watu wakataka kufanya shangwe na sherehe walau ukifika nusu ya kipindi hicho cha miaka 50, unapata miaka 25, ni kusudi tuweze kuwa wengi tunaosherekea, vinginevyo wengine tutakosa kufanya jubilei yote katika maisha yetu. Kuiona jubilei ni kuiona historia. Miaka 25 ya Makuburi hakika inayo historia nyuma yake. Parokia yetu imezaliwa kutoka parokia ya Manzese. Kulikuwa na mapadre wa White Fathers na siku hizi tunawaita wa misionari wa Afrika, akina Padre Gerardo, akina Padre Philip Doc na wenzao. Basi ndio walibuni kwamba sehemu hizi
za mabibo wakati ule 1997 maeneo mengi yalikuwa yanawasaidia watu wengi kwa sababu yalikuwa wazi kuhamia. Wakahamia wengi na kiasi kwamba mapadri wale wakaona mahitaji makubwa sana ya kuanzisha kigango sehemu hizi. Na hivyo waamini waliokuwa wamehamia sehemu hizi lakini wanasali Manzese, basi wakashirikiana na mapadri hao kuanzisha kigango hapa, wakanunua nyumba zilizokuwepo hapa, basi wakaanza kusali. Ingawa kwa kweli ilianza kama kigango kidogo sana kwa sababu hakukuwa na maeneo mapana ya kuanzisha parokia kubwa, lakini hatimaye basi wakaweza kuanzisha kabisa parokia hapa. Na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo alipoona juhudi za mapadre na za waamini, basi mwaka 1997 tarehe 2 mwezi wa 8 akatamka kabisa na akaja hapa kuzindua parokia hii. Pale ilikuwa ni kigango, tena kigango kisichokuwa na watu sana. Tutambue kwamba Dar es Salaam kwa kweli imekuwa kwa haraka sana idadi ya watu. Sasa pale walipoona kwamba ni eneo lote lile utoke Manzese mpaka uje mpaka huku Makuburi, wende kule Luhanga, wende sehemu nyingine zote hizo, inakuwa ni sehemu kubwa. No. Kwa maana pale akaanza na Padre Gerardo akaanza kuendeleza sasa pale Makuburi. Na pale Makuburi palikuwa na matope na maji, mifereji ya maji ikipita ovyo ovyo. Lakini kwa sababu alikuwa na uzoefu wa ujenzi kutoka kule Uholanzi ambapo wao walifanya kazi kubwa ya kunyang'anya, ni kama kunyang'anya bahari ili waweze kupata mahali papana zaidi pa kujenga. Basi alikuwa ana ufundi huo na uwezo huo, basi akapafanya Makuburi pawe kama panavyoonekana kwa sasa. Na kwa historia, yeye mwenyewe ndiye alitoka pale akaenda kule Luhanga, alafu na kupanda milima kwenda Kibangu na sehemu hiyo ni parokia Mtakatifu Monica kule kunaitwa ni tena nimesahau aidhuru. Sehemu zote zile alitembea sana na kuanzisha sasa vigango. Hata wakati mwingine nilikuwa nafuatana naye akinasema, lakini kuja kuweka kigango hapa mbona hakuna watu na nini? Lakini ghafla tu unakuta mnajenga kanisa, kwanza mnaanza na kanisa dogo, mnasema hii inatosha, lakini baada mnapofungua tu mnakuta imejaa. Na hivi ndio sehemu ile yote kwa kweli lazima kukumbuka sana na kumshukuru Padre Gerardo. Parokia Makuburi tulikuwa kigango ya moyo mtakatifu wa Yesu Manzese kutoka mwaka 1984 hadi mwaka 1997. Tulikuwa na kanisa ndogo sana na altari ilikuwa inaonekana sehemu ya ofisi. Sasa hivi tunayo ofisi hapo, ndio altari ilikuwepo pale. Waamini tulikuwa wachache, kwa hiyo wakati fulani ilikuwa tunazunguka kama sisi wa radio, tunazunguka tunakuja maeneo ya maji Makuburi kuomba waamini waje wasali kwenye kigango cha Makuburi.
na wengi walikuwa naenda Manzese, wengine wanaenda Magomeni, wengine waende St. Joseph. Lakini baadaye tukaongezeka na Father Jaraldo mwaka 1996 akasema kwamba askofu amemwomba muda kuanzisha parokia. Kwa hiyo tufanyeje? Tukaona angalau tuanzishe mambo ya mavuno. 1996 watu wakaleta bidhaa mbali, wengine walileta ng'ombe, kuku, mbuzi ili tuuze tupate pesa kwa ajili ya kujenga parokia. Nikizungumza kwa niaba ya kwaya, kwa kweli tunashukuru Mungu kwamba tumekuwa hapa kwa mafanikio makubwa tangu parokia ikianza miaka 25 iliyopita. Lakini hata kabla ya hapo, tayari tukiwa Kigango, tayari kulikuwa na kwaya. Na kwaya sasa zinaadhimisha ni miaka karibu 34 hivi tangu kuanzishwa kwa kwaya ya mwanzo kabisa hapa, ambayo ni kwaya Mtakatifu Kizito. Lakini mwaka huo huo wa 1988 kwaya nyingine ya Mtakatifu Cecilia nayo ilianzishwa. Kwa sababu ya kukua kwa ya parokia kwa Kigango wakati huo, lakini na kuongezeka kwa idadi ya waumini, hali ambayo ilipelekea mahitaji ya maadhimisho kuongezeka, na kwaya hali kadhalika zilikuwa zinaongezeka, na kwa hivyo kukazaliwa kwaya nyingine wakati huo ikiitwa kwaya ya Sayuni, ambayo leo hii ndio inabeba jina la parokia, kwaya ya Mwenyeheri Anuarite. Lakini hivi karibuni tumepata kwaya nyingine ya nne ambayo inahudumu misa ya kwanza, nayo ni kwaya ya Mtakatifu Monika. Miaka 25 ni muda mrefu. Kama parokia tumepiga hatua. Hebu tuyasikie maendeleo yaliyopatikana katika kipindi hiki. Maendeleo tuliyoyafanya ni maendeleo ya zaka kamili. Hapo awali zaka ilikuwa inasuasua. Watu walikuwa hawalipi zaka, na labda ilikuwa hakuna mfumo rasmi wa kuwasaidia watu kutimiza wajibu huo. Sasa parokia yetu na uongozi wa parokia wakahamasika kuanzisha mfumo wa zaka kamili. Na baada ya kujifunza namna mfumo huu wa zaka kamili unavyofanya kazi, basi wakaanzisha mfumo huo ambao wameueneza sasa kwa waumini wote. Zaka tunaweza tukasema zaka tunayokusanya kila mwezi inaweza ikafikia milioni 6 badala ya milioni 1.5, milioni 2. Basi siku ya zaka kamili tunaweza tukapata walao milioni 6. Hizi zinasaidia katika maendeleo ya parokia yetu, kufanya miundombinu na kuweza kutimiza mahitaji mengine ya parokia. Tunaendelea na mavuno, tunaita shukrani sasa hivi. Ndio nayo tusaidia. Na mbali ya parokia yetu yenyewe, tulijenga ile ya nini, Kibangu, Luhanga, Tabata, Makoka, zote ni kutoka hiyo shukrani, ndio umetufikisha mpaka sasa hivi. Na tunaendelea kwa sababu sisi wakati ule tulikuwa tunajenga hizo vigangu, sasa hivi tunapanua eneo letu, na tumaini kwamba Mungu atatusaidia na tutasonga mbele. Leo hii kwa kweli parokia ya Makuburi inafahamika sana ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini nje ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam na hata nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kwa nafasi fulani kwa kwaya zinachangia. Kwaya za hapa ni maarufu sana nje ya parokia, na hiyo imesababisha jina la parokia liwe sawa na majina ya kwaya. Kwa kweli ukitaja tu kwamba parokia, kwaya hii inatokea parokia Makuburi, tayari watu wengi walio wafuatiliaji walau
wa nyimbo za Kikatoliki watafahamu. Padri Moses Omondi ni paroko msaidizi wa parokia hii ya Mwenyeheri Anuarite Makuburi, na sio muda mrefu sana tangu ameanza utume wake katika parokia hii ya Makuburi. Hebu tumsikilize anatuambia nini katika muda mfupi aloka, hasa muda huu wa jubilei ya miaka 25 ya parokia hii. Nimefika siku ya uzinduzi wa parokia, walipokuwa wanazindua jubilei ya miaka 25 ya parokia. Na kwa kweli tangu nimefika nimefurahi sana nilipokaribishwa na makaribisho yao kama wanaparokia. Nimejifunza mengi sana ndani ya mwaka mmoja, namna ya parokia inavyoendelea. Nimepewa ushirikiano na baba paroko, waamini wa parokia, kwaya mbalimbali, tumeshirikiana katika mambo mbalimbali kwa ajili ya kuendesha parokia. Lakini bila kusahau majukumu yangu kama baba paroko msaidizi wa parokia hii, mimi ni mlezi wa vijana na pia watumishi wa altare. Naendelea kushirikiana nao katika kuwaimarisha, kuwa katika imani, tukifanya ibada mbalimbali, semina mbalimbali na michezo na bonanza na matukio yanayoimarisha imani yao. Hakika kwa miaka 25 Makuburi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sherehe kubwa. Na sasa hivi basi tumsikilize kwa mara nyingine tena paroko wa parokia hii ya Makuburi akituambia neno tunapoelekea kwenye kilele cha jubilei ya miaka 25 hapo tarehe 7 Agosti mwaka huu. Nachukua fursa hii kuwakaribisha wote katika maadhimisho yetu ya jubilei ya miaka 25 ya uhai wa parokia yetu. Karibuni sana, tufurahi, tushangilie. Kwa sababu ni jubilei, na jubilei ni shangwe. Jubilei Makuburi, tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie wana Makuburi wote, na iwe pamoja nanyi sasa na hata milele. Amen.